Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara yetu, na leo tumebahatika kuwa na mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba, na tutazungumza naye hapa leo katika kipindi chetu hiki cha Mtwara yetu, tukijadiliana mambo kadha wa kadha katika kipindi chetu hiki ambacho kinakujia kila juma. Langu jina ni Kemkem wa Kemal Kem. Karibu sana. Nikukaribishe mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota. Asante sana mtangazaji kwa kunikaribisha katika kipindi hiki. Naam, pengine mheshimiwa mbunge, tukianza kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara yetu, tunapolizungumzia jimbo lako la Nanyamba, tunalizungumzia jimbo lenye kata ngapi na likoje kwa namna yake? Unapozungumzia jimbo la Nanyamba, unazungumzia jimbo ambalo lina vijiji 87, mitaa 9 na kata 17. Ni jimbo ambalo limeanza mwaka 2015. Ni jimbo ambalo limeanza pamoja na halmashauri yake, halmashauri ya mji wa Nanyamba. Ni jimbo na halmashauri changa, lakini namshukuru Mungu kwamba inakwenda kwa kasi kubwa sana. Kuna ushirikiano mkubwa kati ya wananchi wa Nanyamba, viongozi wa ngazi zote, kuanzia vijiji, mitaa, kata na pale halmashauri, lakini chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Naona mipango yetu kwa asilimia kubwa inatekelezwa, na kama halmashauri, kama inavyosema katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, ibara ya 145 na 146, madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa mamlaka serikali za mitaa ni kusimamia au kutoa huduma kwa wananchi wake, lakini pamoja na kuzingatia masuala ya ulinzi na usalama kwa wananchi wake. Kwa halmashauri yetu mji wa Nanyamba inatekeleza majukumu hayo, na mimi kama mwakilishi wa jimbo lile nimekuwa nikizunguka hapa na pale, lakini nikiabeba maono na matarajio ya wananchi wa Nanyamba na kuwasilisha katika ngazi mbalimbali. Kwa miaka mitano iliyopita tumeshuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta ya maji. Hatusemi kwamba tumetatua changamoto zote, kwa sababu maendeleo ya wazungu wanaita flying goal, kwamba ni kitu ambacho kitarajia kukifikia unachokilenga kinaruka tena. Huwa nawaambia wananchi wangu kwamba wabunge wa miaka 30 iliyopita ilikuwa kifanya mikutano vijijini, wanaulizwa habari ya maji na barabara. Lakini siku hizi vijijini wanaulizwa habari za mawasiliano ya simu na mambo mengine. Kwa hiyo maendeleo ya jamii huwa yakibadilika, yani sio yanabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo tujamaliza changamoto zote kwa wananchi wetu, lakini wananchi wetu wanashuhudia kwamba kuna kazi inayofanyika katika kuwaletea maendeleo. Naam, lakini tukilitazama jimbo lako hili ambalo linaenda kwa kasi kubwa sana ya za kimaendeleo, mwaka huu wa 2021 2022 ni mwaka wa mpya wa fedha ama mwaka mpya wa bajeti, ambao pengine wewe baada ya kuingia katika ungo ya pili itakuwa ni bajeti yako hii ya kwanza kwa namna moja ama nyingine. Lakini hebu tueleze vipaumbele vyako ambavyo ulitamani viweze kuleta tija katika eneo lako, vimeweza kuwekewa bajeti kwa kiasi gani katika jimbo lako? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyoangalia kipekee jimbo letu na halmashauri yetu ya mji wa Nanyamba. Mabipaumbele vyetu, kama nilivyosema, ni halmashauri changa, na katika kipindi cha miaka mitano kama nilivyosema pale awali, hatukumaliza vipaumbele vyetu vyote, hatukutekeleza kwa asilimia moja. Bado tunaendelea na kwa sehemu kubwa na vipaumbele vyetu vile vile, kwa sababu kwanza ni kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa huduma za jamii, kwa maana ya afya, elimu na maji. Kama unavyofahamu, katika maeneo yetu kuna changamoto ya upatikanaji wa maji, lakini halmashauri ya mji wa Nanyamba wakati tunaanza mwaka 2015 tulikuwa na zahanati tu, hatuna kituo cha afya, hatuna hospitali.
lakini vile vile kulikuwa na changamoto katika miundombinu ya shule, na tuna shule za kuna kata, tulikuwa na kata sita, kata saba ambazo hazikuwa na shule za sekondari. Kwa hiyo tukianza na sekta ya afya, bado tutaendelea kuimarisha vile vituo ambapo tumejenga vituo, lakini hatujakamilisha kwa 100%. Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa vituo hivyo vya afya na hospitali yetu ya mji wa Nanyamba. Sasa hivi tuna katika hospitali ya mji wa Nanyamba tunajenga wodi tatu. Wodi ya kina mama, watoto na wanaume. Lakini vile vile katika bajeti hii kama nilivyosema ndugu mtangazaji ya 2021-2022 tumetenga fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa awamu nyingine. Si hivyo tu, katika sekta ya maji vile vile tumetenga fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maji. Kama unavyofahamu, tuna changamoto ya maji. Upatikanaji wa maji katika halmashauri yangu ya mji wa Nanyamba bado kiwango chake ni cha chini, na ilani yetu Chama cha Mapinduzi inasema tufikapo 2025 kwa sehemu za mijini upatikanaji wa maji uwe 95% na vijijini 85%. Sisi tuko mbali sana. Nafikiri utakuwa shahidi kwenye kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa, tuliahirisha agenda ya maji na elimu kwamba tuwe na kikao maalum kwa sababu ya unyeti wa swala la maji katika mkoa wetu wa Mtwara. Kwa hiyo tuna mradi wa maji wa pale Nanyamba mjini ambao unaendelea kutekelezwa, na hivi karibuni tumepata milioni 300, ujenzi unaendelea. Lakini sisi tumeshauri wizara kwamba pamoja na miradi midogo midogo iliyopo katika jimbo letu, kwanza ni gharama kuiendesha, na tutatatua changamoto ya maji kwa muda mrefu. Tumeshauri wizara, na nafikiri wakati wa bajeti tumesikia, na hata na wizara na wao wamekuja na mtizamo mpya kwamba tuanzishe miradi mikubwa. Na kwa mkoa wetu wa Mtwara, sisi kama wabunge wa mkoa wa Mtwara tumewashauri wizara kwamba muda umefika sasa wa kutumia maji ya mto Ruvuma kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji ya mto Ruvuma ya halmashauri zetu na Mtwara kwa jumla. Sasa kwa hapa kuna miradi miwili. Kwanza kuna mradi wa zamani wa kutoa maji mto Ruvuma na kupeleka manispaa ya Mtwara. Huo mradi upo na serikali imetoa taarifa kwamba kuna hatua zinaendelea upatikani wa fedha. Mradi huu utakapotekelezwa, kuna baadhi ya vijiji vya halmashauri ya mji wa Nanyamba vitapata maji. Kama unavyofahamu kwamba sera yetu ya maji nasema tunapoanzisha mradi, basi vijiji vya jirani lazima wawe wanufaika wa mradi huo, na kule pale maeneo ambako bomba linapita. Lakini si hivyo tu, katika bajeti ya 2021-2022 tumeweka kiasi cha fedha kwa ajili ya kusanifu mradi wa kutoa maji Maembe juu, Maembe chini, na kupeleka maeneo mengine ya mji wetu wa Nanyamba. Kwa hiyo utasanifiwa pale mradi ambao utahusisha Maembe chini ambayo ni kata ya Kitaya, utaingia kata ya Kiromba, kata ya Kianga, kata ya Mbemba na Nanyamba, utakwenda mpaka Hinju na maeneo mengine ya jimbo la Nanyamba. Ni matarajio yetu kwamba mradi huu ukisanifiwa, fedha zitafutwa haraka, na hivyo tutaanzisha mradi mkubwa ambao utatoa sehemu kubwa ya maeneo makubwa ambayo yana shida ya maji katika jimbo letu. Lakini vile vile kuna mradi wa maji wa Makonde. Ni kwa bahati mbaya sana, wakati bunge la 11 limevunjwa, mradi huu ulikuwa kwenye kati ya miji ile miradi tunaita ya miji 28. Lakini kuna kosa la kiufundi ambalo lilifanywa na wizara ya maji. Mradi huu tukapewa taarifa wakati tupo kwenye kambi, kwenye harakati za uchaguzi, kwamba umeondolewa kwenye miji 28. Sasa wakati kule huko natafuta kura na huko napata taarifa kama hizo, uwezi kufanya chochote, na wakati huo sasa ni mgombea, sio mbunge. Lakini baada tu ya kukamilisha taratibu za uchaguzi, na kwenye bunge la 12 mkutano wa kwanza tu, sisi wabunge wa Mtwara tulifanya kikao na waziri wa maji wote kwa umoja wetu, kwamba kwa nini wizara imefanya maamuzi haya wakati kijua kabisa kwamba mradi huu wa Makonde unahudumia halmashauri takribani 4. Inahudumia halmashauri ya mji wa Newala, halmashauri ya halmashauri ya wilaya Newala, Tandahimba na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Na wizara ilikiri kwamba kulikuwa na makosa ya kiufundi, kwamba wao walichelewa, kwamba kiasi cha fedha kile cha mkopo kutoka serikali ya India kisingetosha kwenye miradi 28.
lakini tukawaambia hapana, kwa sababu mradi huu upo kwenye document tangu ya awali. Haikuwa busara kwa mradi huu kuacha. Na nashukuru kwa busara ya waziri wa maji na naibu wake na katibu mkuu, hivi kama ulivyosema kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maji, mradi huu sasa umerejeshwa tena kwenye lile kundi ya miji 28, na ni matarajio yetu kwa mataratibu za kimkataba zinaendelea ili uanze kutekelezwa. Na mradi huu ukitekelezwa, basi wilaya na Nyamba na Tandahimba tutapata maji kutoka kule chanzo cha Mitema, yatatoka maji hadi Nanda na yatapelekwa na Nyamba na sehemu ya Tandahimba. Naam, tukitazama ajenda ya uwepo wa masuala ya umeme vijijini, kwako tulishuhudia uzinduzi umefanyika pale kwako. Mradi wa REA umeme. Pengine wananchi wamekuwa na matumaini gani kukamilika kwa mradi huu katika maeneo ya vijiji vya ambavyo viko katika eneo lako la jimbo la Nanyamba? Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Na kama ulivyoshuhudia kwamba tarehe 19 mwezi uliopita tulifanya uzinduzi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili katika mkoa wetu wa Mtwara, tulifanya kijiji cha Namtumbuka katika jimbo la Nanyamba. Na kwenye hotuba ya waziri alieleza kinagaubaga kwamba malengo ya mradi ule ni nini na lini mradi utakamilika. Kwenye mkoa wetu wa Mtwara na kwenye jimbo letu la Nyamba kuna vijiji vipo ambavyo bado haviunganishwi katika mradi huu. Mimi kwenye jimbo langu tuna vijiji 52. Na tangu siku ile tulipofanya uzinduzi, mkandarasi yupo site, wanafanya survey kwenye vijiji mbalimbali na hatimaye ujenzi utaanza. Ni matarajio ya wananchi wa jimbo la Nyamba kwamba mradi huu utakamilika kwa wakati. Na ni matarajio ya hata ilani yetu Chama cha Mapinduzi, nasema kwamba mradi huu wa umeme vijijini utakamilika itakapofika 2022, vijiji vyote Tanzania vitapata umeme. Na hata sisi mkandarasi ametuhakikishia kwamba vijiji 52 vilivyobaki katika jimbo letu vitapatiwa umeme kabla ya muda huo uliotolewa na wizara. Naam, tukitazama mtazamaji wa Mtwara Online TV kupitia hii Mtwara yetu, tupo na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nanyamba na tunazungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara. Lakini mheshimiwa Chikota, kuna hii jambo la Mtwara Corridor. Na kama unavyotambua hivi karibuni tunaona kabisa kwamba tunaelekea kufanikiwa. Tunapoizungumzia bandari ya Mtwara, tunapoizungumzia korosho, tunapoizungumzia ujenzi wa reli kutoka Mtwara Liganga Mchuchuma. Hii kwetu itatupa fursa gani wana Mtwara kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu imeonekana nyinyi mmekizungumza sana bungeni na sasa tunaona matunda pengine yanakuja kutokea. Hii kwenu kama wabunge mnahisi nini ambacho kinaweza kikaacha alama katika mkoa wetu huu wa Mtwara? Sisi kwetu kama wabunge ni faraja kwetu, na mimi kama katibu wa wabunge wa mkoa wa Mtwara naona ni faraja, kwa sababu kama ulivyosema hiki tumekipigania sana, na sisi tumekwenda na staili mpya kama alivyosema waziri wa nishati pale Mtumbua kwamba hawa watu utasikia wanakugongea wameingia wote 10 kwa pamoja. Sisi tumeona tusolve matatizo yetu ya Mtwara kwa umoja wetu. Tuna agenda yetu, na miongoni mwa agenda ambazo tunazisukuma, tulikuwa na agenda ya matumizi ya bandari yetu ya Mtwara. Umeona maelekezo yaliyotolewa sasa hivi kwamba korosho zote za msimu huu wa mwaka huu zitapitia bandari ya Mtwara. Tuna agenda ya barabara yetu ya uchumi ya korosho, tunaenda barabara ya korosho Mtwara na Nyamba Tandahimba Newala hadi Masasi. Na kama unavyofikia kwenye ulivyoona kwenye bajeti hii, zimetengwa fedha kwa ajili ya kilomita 50 kutoka Mnivata hadi Tandahimba. Lakini kuna mazungumzo yanaendelea na Benki ya Maendeleo ya Afrika kama ilivyoahidiwa na rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alisema kwamba ataweka wakandarasi watatu ili waweze kukamilisha kipande cha kilomita 160 zilizobaki. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea. Lakini vile vile hivi karibuni umesikia kwamba SADC imetoa fedha dola za Kimarekani milioni 6 kwa ajili ya kuanza usanifu wa ujenzi wa reli kwa kiwango cha kisasa SGR kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay, bila kusahau ile pacha Liganga na Mchuchuma. Ndugu mtangazaji, miradi hii yote mitatu inakwenda kuchochea uchumi wa kusini yetu na Mtwara
kwa ujumla, kwa sababu kama unavyoona kuna malalamiko sasa, na sio malalamiko tu, ni kitu ambacho kipo wazi kwamba bandari yetu inategemea zao moja tu la korosho. Hata tukipitisha zao la korosho, bado kuna kipindi bandari yetu itakuwa idle, haitatumika. Kwa hiyo ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay na Pacha Mchuchuma na Liganga, basi utachochea kwamba bandari yetu itakuwa active kwa siku zote za mwaka, kwa sababu tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Lakini taarifa njema sasa kwamba hata Zambia na Malawi wanapenda sana watumie bandari yetu ya Mtwara kupitisha mizigo yao ya kwenda kwenye nchi zao. Utakuwa shahidi, kuna siku tulitembelewa na naibu waziri wa ujenzi, tulikuwa kule bandarini, tulikuta meli toka Ulaya imeleta vifaa vya ujenzi wa mradi wa LNG Msumbiji. Na wao walisema kabisa kwamba tunaona bandari hii ni muhimu, ni kubwa. Kwa hiyo wameleta meli kubwa ikashia mzigo wao hapa, na meli ndogo ndogo kutoka Msumbiji zikaja kupokea ule mzigo. Kwa hiyo na Malawi na Zambia wapo tayari kutumia bandari yetu. Kwa hiyo mimi naiona Mtwara ijayo ni Mtwara ya matumaini, Mtwara ambayo watu watakuwa busy, Mtwara ambayo kutakuwa na shughuli nyingi za kiuchumi. Kama unavyojua bandari yetu ikiwa active, tutakuwa na maroli mengi, tutakuwa na maeneo mengi ambao mamalishe na vijana wetu watajipatia ajira. Lakini si hivyo, tunakuongeza cha kipato kwa wana Mtwara. Kwa hiyo mji wetu utachangamka, na dhana ambayo ilianzishwa na mpendwa wetu rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, Mtwara corridor itakuwa imetekelezwa ipasavyo. Naam, labda tukijaribu kugusia swala zima la siku hizi 100 za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, baada ya kuvaa madaraka haya ya kuwa rais wa awamu ya sita, kwako kama mbunge wa jimbo la Nanyamba lakini pia mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipi cha kujivunia kuhusiana na uwepo wa mama Samia katika uongozi na utawala wake na usimamizi wake katika majukumu yetu ya kila siku katika ujenzi wa nchi yetu ya Tanzania? Siku 100 za mama yetu mheshimiwa rais Samia Suluhu Hassan, nimeona ni siku ambazo za mafanikio makubwa, na siku ambazo zimeamsha mambo mengi ambayo tunaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani yalikuwa kidogo yanalegalega. Tukianza na swala la uwekezaji, siku 100 za mama Samia ametia msukumo mkubwa sana wa kuanza kuvutia wawekezaji, lakini vile vile kuamsha watendaji wa serikali kwamba wapunguze urasimu. Utakumbuka maagizo aliyotoa kuhusu miradi yetu mikubwa ya huko kusini. Kwanza kuna mradi ambao tumezungumza sasa hivi wa Mchuchuma na Liganga, amesema ameanza kusikia tangu akiwa yani mtumishi wa kawaida mpaka sasa hivi amekuwa kwenye madaraka yale, na akaagiza kwamba mazungumzo hayo yakamilike. Kama kuna mambo ya kwetu ya urasimu tuyapunguze, na kama kuna mambo ya kwake ya mwekezaji tuyasikilize ili tukonkludi kwamba kama tutampa tumpe, kama hatumpi tutafute mwekezaji mwingine. Lakini vile vile juzi ametoa maagizo mengine kuhusu mradi wa LNG. Amesema ni mazungumzo haya ni zaidi ya miaka 6 tukamilishe, na hivi karibuni tulipokuwa na waziri wa nishati Lindi alisema hadharani kwamba mwezi Oktoba mwaka huu majadiliano yatakuwa yamekamilika na mradi utaanza kutekelezwa Lindi. Lakini si hivyo tu, ndani ya siku 100 tulimetolea tamko kwamba korosho yote ya mkoa ya mwaka huu ipitie bandari yetu ya Mtwara. Lakini si hivyo tu, sisi kwa Nanyamba siku ndani ya siku 100 ndio imetangazwa kwamba Nanyamba ni miongoni mwa miji 45 ambayo itapata ufadhili wa fedha kutoka Benki ya Dunia chini ya mradi wa Tactic, mradi mkubwa ambao utafanya maboresho makubwa sana kwenye mji wetu wa Nanyamba. Utakuwa na ujenzi wa barabara za mitaani, tutafunga taa za barabarani, tutajenga stendi ya kisasa, tutajenga soko la kisasa, tutakuwa na dampo la kisasa na vitu vingine kama hivyo. Kwa siku 100 za mama yetu Samia Suluhu Hassan, nimeona kuna mafanikio na kuna mwanga wa matumaini taifa kwa jumla, kwa mkoa Mtwara na kwa jimbo langu la Nanyamba. Naam, tukielekea ukingoni pengine kwa nafasi yako, wewe ni mkazi wa Mtwara, wewe ni mkazi wa jimbo la Nanyamba, lakini pia wewe ni miongoni mwa wadau wa maendeleo katika mkoa wetu huu wa Mtwara.
pengine ukipewa nafasi leo hii ya kuwapa ufahamu wawekezaji na watu wengine ambao wako nje ya mkoa wa Mtwara, ungeweza kuambia jambo gani ambalo wanaweza kuja kuliona kama fursa kwao na kuwekeza katika mkoa wetu wa Mtwara katika kuchochea maendeleo? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa wale ambao wapo nje ya Mtwara na wana fedha za kuwekeza, Mtwara ni mahali salama, Mtwara ni mahali ambapo kuna fursa nyingi za uwekezaji. Unaweza kuwekeza kwenye sekta ya utalii, kwa mfano hoteli. Wewe ni shahidi, tuna fukwe yetu ya Msanga Mkuu ambayo bado kabisa hajatumika ipasavyo. Unaweza ukaendesha kwenye mchanga. Kwa hiyo bado wawekezaji kwenye sekta hiyo ya hoteli wanaweza kuja. Lakini Mtwara kuna fursa kubwa sana ya uwekezaji. Kuna bonde letu kule Kitere na Mto Ruvuma, unaweza kuwekeza kwenye kilimo kikubwa cha miwa, na unaweza kuwekeza ukafungua mashamba makubwa ya korosho na maeneo mengine. Lakini Mtwara ni sehemu nzuri ya kuwekeza vile vile kwenye uvuvi. Tuna bahari yetu, lakini ukienda kule Ruvula ndo kuna maingilio ya maji ya Mto Ruvuma na bahari. Ni mahali ambako unaweza ni mazalio mazuri ya pronzi na samaki wengine ambao maeneo mengine hawezi kupatikana. Kwa hata kwenye uchumi wa blue, Mtwara ni mahali pake. Kwa hiyo naomba wale wote ambao wana fedha, ambao wanatafuta wapi wakawekeze, Mtwara ni sehemu salama. Mtwara ni mji ambao gharama zake za maisha sio kubwa sana, na unaweza kuwekeza na baada ya muda mfupi ukarudisha kile ambacho umekiwekeza. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, ni kushukuru sana kwa kuweza kuendelea kutazama kipindi chetu hiki cha Mtwara yetu, na bila shaka umeweza kumsikiliza vizuri kabisa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nanyamba, mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, ambaye tumezungumza naye mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na maendeleo ya jimboni kwake. Lakini tumezungumza mambo ya kimkoa, kitaifa kwa namna moja ama nyingine. Natumai utakuwa umefaidika na mambo mengi kabisa siku hii ya leo katika kipindi chetu hiki cha Mtwara yetu. Kwa niaba ya timu nzima na crew nzima ya Mtwara Online TV, pamoja na wale ambao wameweza kutuweka sop sop vizuri kidogo kutoka Amazon Baba Shop hapa Mtwara, ni kushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuweza kututazama, na nimshukuru sana mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota kwa kuweza kuwa nasi kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara yetu. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Hadi hapo juma lijalo, asanteni sana.